zinadanganya ni uongo. Okay, hani wewe unasumbua kila siku wewe. Mimi naenda kazini. Acha kunifuatia. Hapa tumeeleza 1 million hela yako hii hapa. Hii hapa. Napoteza muda wako. Kweli? Nipishe mimi kazi. Nyumbani saa hizi. Piga kazi. Leta simenti. Nimeshachoka bwana. Nisikie kwa makini. Ukiongeza kunivuruga wewe, nitakupasua kichwa. Tunashukuru pia mama. Acha nitoke hapo. Hebu anaingia huko. Wewe yanyoro. Okay, naomba nitoke. Una miaka 65. Lakini upendana na mimi? Miezi mitatu. Sasa. Hatima yetu nini? Yaani mnatukera mtaa wote mnatukera. Jinsi mnavyopendana nyie? Hiyo ya kwangu. Surprise. Asante. Haja wewe unaona yangu. Utoke kwenye nyumba hii. Nyumba yangu naitajia. Mama tuheshimiane. Ni huu. Huu ya huku. Nimeona kila kitu. Umeona nini? He. Usi mama Kanumba eti mama Kanumba. Kumbu nalelewa na mama Kanumba kweli? Ama kweli yule mama amesema nyinyi ni vicha. Sisi ni vicha. Ha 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 ha. Tega naua. La baba ya mapenzi yanaua. La baba ya mapenzi yanaua. Kuna amani. Amani imetoweka kabisa. Wewe nakwambia bila zile pesa usinifuate. Ha. Ina maana nimekupa nyumba, nimekupa gari. Hiyo furaha moyo, furaha gani unayotafuta kwangu? Wewe. Naomba hiyo pesa. Nitakupiga. Naomba hiyo pesa. Wewe mwanamke nitakuvuruga. Mimi naomba pesa. Hebu ni. Nani? Nani unamchakaza? Wewe.